kutokana kila kitu inaenda ikizungukana ikiendelea hivyo. So tumejua Bata kitu ya kwanza ana nyama. Na ukiwaangalia wanapenda chakula sana. Wanamfuata ule mwenye chakula wanajua hii ni yetu hii. Ni birthday yao leo. Alafu kitu kingine wanakuwa nayo ni nyama yake ni tamu sana. Mimi nilikula leo na nimeshukuru sana kwa sababu ile nyama mwa. Hautataka kukula kitu kingine. Ya mwisho kabisa nikukuambia kwamba ati biashara ya kuuza hii nyama ni unamuuza kwa baada ya wiki nane. That is 2 months. Ako ready to go out into the market akumekia pesa. Approximately mnauzanga how much, ni kwa kilo ama ni kwa bata? Sasa kwa kilo moja ya bata hapa tunauza 880. 1 kg. Tukifanya portions inakuwa bei kidogo juu. Mkati na add value. So lakini kwa bata moja ni 880 kwa kilo. Wa. Unasikia bei yake. Kwa hivyo na huyu mnyama nikimwangalia anapiga, anaanza piga hata kilo 3. Kilo 2. Kimchinja anatoa kilo 2. Kilo 2. Kwa hivyo bata moja ni kama anakuletea 1600. Sababu kilo 2 itakuwa 1600. Kwa hivyo unaona bei yake na biashara yake bila ni pesa mzuri. Zingatia mambo ya ukulima wa bata na utaenda roho. Kipindi ni ukulima ni mani na Man Njoro nikikwambia hadi wiki ijayo. Mimi wako na tukua na mkurugenzi, sema nini tuwa...